Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo ukiomeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa 2022-23, ambapo hadi sasa tukua tunashuhudia vilabu mbalimbali vikizidi sana kupambana na huku vikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana ambao ukiwakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti, vigogo wa soka, mchezo kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni hatua hiyo ya makundi, ni group C la kibabe sana, ambapo ikiwa ni safari ya kuweza kusaka zile alama tatu muhimu sana, na kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kujiweka kwenye nafasi ambayo iliyo mzuri zaidi kati ya Simba Sports Club zidi ya Horoya Athletic Club. Ni moja kati ya mechi za kibabe sana ambapo tulikuwa tunazishuhudia, basi mjapo ni mechi hiyo ambayo ikiwa inaonekana kuwa ni mechi yenye ushindani mkubwa sana. Ni mechi ambayo kila timu imeweza kuzamilia kuweza kufanya vizuri na kuweza kufanikiwa kuvuna zile alama tatu muhimu sana na kuweza kujiweka kwenye nafasi mzuri ya kuweza kusonga kuingia kwenye hatua ya robo finali ya michuano hiyo ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa 2023. Je, ni kipi hasa kitakachoweza kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kati ya Simba Sports Club zidi ya Horoya AC? Ni Simba Sports Club atakayeweza kufanikiwa kupata ushindi ama ni Horoya, mara baada ya kuweza kushuhudia mchezo wa awali ambapo Horoya Athletic wakifanikiwa kupata ushindi ambapo walipokuwa wanachezea kule nchini kwao. Na hivyo basi mjoko moja la hii Simba Sports Club wanachohitaji ni kuweza kulipiza kisasi, na si kisasi tu, kuweza kupata alama tatu muhimu sana. Je, ni kipi kitatokea? Tuseme kwa dakika 90 ndio mwanzo mchezo wa kibabe sana, lakini hadi sasa mchezo umekishaanza kufanikiwa kuanza kwa kasi kubwa, lakini pia ukiendelea kwa kasi kubwa sana. Tukitazama kwa nafasi walizopo timu zote mbili, tukianza na wenyeji wa mchezo wao ni Simba Sports Club. Simba wapo kwenye nafasi ya pili wakifanikiwa kucheza mechi takribani 4, mechi 4 wakishinda mechi 2, hakuna mechi walio draw, na wakipoteza mechi 2 alama 6 wakifanikiwa kuzivuna. Na kama watafanikiwa kushinda mechi leo, basi itawafanya waweze kuwa na alama takribani 9 za kikamilifu zaidi, na basi watakuwa wanajiweka kwenye nafasi mzuri ya kuweza kusonga moja kwa moja kuingia kwenye hatua ya robo final. Lakini kwa upande wa Horoya Athletic, wao wapo kwenye nafasi ya 3 wakifanikiwa kucheza mechi takribani 4, mechi 4 wakishinda mechi 1, mechi 1 kidraw, mechi 2 wakipoteza alama 4 wakifanikiwa kuzivuna. Na kama watafanikiwa kushinda mechi leo, basi itawafanya waweze kuwa na alama takribani 7 za kikamilifu zaidi, na huku akiwa wanaweza kujiweka kwenye nafasi mzuri ya kuweza kusonga kuingia kwenye hatua ya robo final, na hii ikiwa ni michuano ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika group C kwa msimu wa 2023. Asanteni kwa nibai.